the Lord Peter Park. We're so proud of the British people, what we've achieved with this fantastic grand railway. And I think we have not been cherished enough. So please, hooray for the British who built this railway going all the way from Uganda to the Indian Ocean. Thank you very much. See you in London afternoon tea. Hii ni kumbukumbu ya safari iliyoanza Mombasa mwaka 1886 na kufika hapa ambapo sasa ni makavazi ya shirika la reli la Kenya ambapo ilifika hapa mwaka 1889. Na wengi waliojitolea katika ujenzi wa reli hii hawapo tena, walifariki. Wengi waliliwa na simba na wengi waliangamia kutokana na magonjwa kama vile malaria. Lakini hatimaye reli hii ilifika Kisumu mwaka 1902 katika Port Florence ambayo iliitwa jina hilo kutokana na mhandisi ambaye alilipa jina hilo ambalo lilikuwa ni la mkewe. Tunakuletea kumbukumbu hii ambayo ni ya reli hii ya zamani kuwaenzi watu ambao walijenga reli hii na pamoja na wale ambao waliletewa miji mbalimbali na biashara mbalimbali ukiwemo mji wa Nairobi na misikiti ya kwanza, msikiti wa kwanza wa Nairobi ambao ulitoka Kilindini hadi katika eneo la Mudhurwa. Kuwa nasi katika safari hii ya tamasha la muziki ambalo litaporomoshwa na wasanii ambao wana ulemavu mbalimbali pamoja na wasanii wengine ambao si walemavu kuletea kumbukumbu hii. Karibu katika kumbukumbu hii ya kihistoria na uwe pamoja nasi ili upate uhondo wa historia hii ya reli ya zamani. Mimi ni Lolani Kalu.